mali bichi. Ngara ngara wase mona yeko na mama wahari ya ngara ngara ngara. Customer, baby, mali bichi wewe, mali bichi wewe. Cheki mambo customer. Beba. Dudongo wapi bro? Chukua mali ya jioni. Hii ta kupigia tu na. Hii ni bibi ya jioni. Niko na tao. Hata nitumie tao. Tao itaweza. Jioni mali ya jioni. Hii 1500 bro. 1500 ini agree. Hata sasa, na jioni mbichi, bro, hata mini mbichi pia, mini melalanja, bro, so nda kuzia kiatu 1500. Hii dobe yake. Sija kula, bro, imagine siku tatu mwenye kuja nikupatie. Dobe yake. Inona dodo hiki hatu niko na niko na taa. Hiyo tao nimeeka, njaa, bro, nikupatie. Hii hata nikikuzia 1500, sipate kitu. Imagine, hata sijalipa sadaka jana sana. Mini msena nyima Mungu nikupatie, alafu nda kuzia kiatu 1500. Ongeza basi kitu. Kitu gani bro? Niko hivi. Mi hatu wanena hivi natemeanga uchi. Hii ndo natamani ni velu. Mi nakuanga kiveta. Bea jioni. Beba. Bea ya jioni hii. Hii ni 1500 peke yake. 1500 tu. Unaona hii ni ndo kidogo. Hii iko sawa. Hii ukichukua kwanza hii unaona? Unaona? Hii ni original. Kutoka UK. Hizi pia ni kali, hizi ndo ngapi? Hizo ni same tu. 1500 bei ya John. Hii tutakagi hapo. $17.75. Bei ya John, bei ya mkizi. Kuna nani hivi sina kazi. Hiyo town ndo nimebaki nayo. Ninunue viatu ning'are nitafute kazi. Baba si uko na ngapi? Kutu na taa. Itao customer. Mbele nyuma, mbele itao itaweza. Hapo unakuwa umenichoma. Hapo utakuwa umenichoma customer. Hapo sitapata kitu. Unaongea na taa? Lakini fanyaje basi? Ongeza 150. Aje sasa. 150. Hapo nimekuasia. Ona, hii ni kama nimekupea bure. Bila nataka hivi tani. Venye nimenunua nimekupea tu customer. Ongeza tu 150. Sasa nitembe hadi home bro. Imagine sijalipa rent alafu niende mguu. Hapo. Nikaenjaa tena nitembe enjaa usikue hivi. Mimi mtu sijakula siku ngapi? 13. Yeah. Bado una fast. Sasa unaona sasa unaanza kunitukana na nafasi. Kipe tu kiapo. Niko tu nakaa. Una fast na je unono. Thank you mia ta. Basi ongeza 100 basi. 1100 mwisho. 100. Ongeza 100. Huwezi kata tu iko fix. Umetuma hiyo tao nimeiona. Ongeza 100. Kata tu 50. Wewe ongeza tu 100. Acha nitume na 50. Nifanye tuka 50. Niongeze 50 juu. Hiyo tawa imetosha. 50 juu. 50 customer utakuwa umenifinya. Bro, mino nimefinywa bro. Mino nimefinywa. Mdaka nilidugusia mse. Ongeza tu wale nipasikia. Viti hapi, ona, hii ni uriji. Acha nimetembea, hata ndo nifike hapo, nimetembea bro. Siwezi hata panda matatu. Hiyo tawa ndo nikupee. Imagine nakupenda hivi bro, na hata sikujui. Basi ongeza 150. Aziweni bro, nakupenda na sikujui bro. Hizi ni injari za kiatu. Niuzie tu kiatu. Hii nimechinjwa juu ya kiatu. Hizi ni alama. Niliibiwa kapata sina kiatu nikaumiza. Juu ya kiatu babu yangu amekufa juu ya kiatu. Kiatu imemuua. Shosho yangu mwenyewe amevaa kiatu akakufa. Niuzi. Iko tu na 50. Fiona. Hii ni kiatu ya alama unaona. Air Force. Nimelala njaa. Si ufanye basi 100. 100 iwe hiyo 100 sasa ili nime asubuhi nikula managu na chai baridi. Managu. Hiyo 100 hata acha nikule tu managu. Nibaki na fair. Sasa hivi unaniona hivi ni kifo. Niko pabaya bro, nako pabaya. Sina kitu. Unasikia hata nanuka mdomo ni kiatu. Juu sina kiatu. Sina dem, sina mafuta, sina kiatu bro. Nakufa. Sasa hii naishi kwa mti kama ndege juu ya kiatu. Lakini ongeza hiyo 50 nyingine customer. Si ingekuwa sawa. Bro, hiyo 50 sana nanipia maji. Kwa hiyo mti naishi. Sasa maji ya 50. Ujai kunywa maji ya 50. Sina nako na pesa. 50. Sasa basi hiyo ndio. Mimi ni macho hiyo tao nikuja tu nikupatie. Nimepita watu wote nikupatie wewe. Ni mwanoni rasta unitajitao. Unajua kitu baya bado umepita watu. Si ndio nikupatie wewe alafu nitakunyima hii tao bro. Pea ruto tu. Leta basi. Tumesema uko na 50 ya mwisho nyuma ukota. Yangu ya mwisho ni 50. Hata hiyo 50 nimeokota bro. Nimepona mwendo wazimu. Walai. Siku hizi naongea na mwendo wazimu juu ya kiapo. Kama unaongea na wazimu uko sure huko sawa. Ah, sema uko na 50 customer. Kwani ukinipa 150 utabaki na si 50. Yes, sab.
Lakini tunasema kuna 50 customer. Tumesema nguo mkopa pesa sasa hizi pale. Sasa hii umeshika 200 unaita customer. Peche. Sina change baba ni angalia huko. Wapi? Kodarilio huko. Unaangalia wapi? Yako na kupea customer. Ume bagain alafu unaanza kumpigia kelele. Sasa nime bagain fight change yangu. I know my rights. I know my rights. Ama bagain hivyo kiatu. Yeah. Na mtaki kuangalia hizi sema. Ninunua ama sijanunua. Na 50, kuongeza 50 kwa tao. Wewe nipe 1. Wewe hata mtaki school kwa bagain 50, nipe 150 yangu wewe. Wewe una bagain 50 una dread. Na alikuwa na bagain kata mimi na wewe. Unahurumiaje mtu wa 50 hadi wewe nipe 150 yangu. Kelele kama sasa. Wewe nipe 150 wewe. Sina da kuangalia hizi sema unataka nikuzalia. Tumie na M-Pesa basi. Sino kutumia tao, tumo 150. Utaweka kutoa. Wewe tumo 150. Ya kutuma. Ushona ndio ya kutuma na kutuma. Asta kunde inywele ni kasa tukichama. Sino miyago, wacha kuagaria. Sidi. Sando yu kwa mkono kaa nyanya. Kazi wabako nda kunibia pa. Anayo. Boka man achanda kulinga usitense sio gopenda kulingo boki genje sindo boki genje tunasaka picha ya Kenya takwa walenje walenje boki genje sindo boki genje tunataka sura ya Kenya takwa walenje walenje boki genje sindo boki genje.